Jenerali Francis Omondi Ogola alihudumu kama mkuu wa majeshi kwa chini ya muda wa mwaka mmoja, akiwa wa kwanza kuhudumu kwa muda mfupi zaidi kwenye wadhifa huu. Rais William Ruto alimteua kama jenerali mwezi Aprili mwaka uliopita, kwenye hatua iliyowashangaza wadadisi wa kisiasa. Hata hivyo, Jenerali Ogola aliyekuwa naibu mkuu wa majeshi kutoka kitengo cha wanahewa kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi na kupewa cheo cha jenerali, ni msomo wa masuala ya kiusalama na mwenye tajriba ya ulinzi. Gatete Njoroge na tawasifu ya Jenerali Francis Ogola kwenye taarifa ifuatayo. Uteuzi wa Jenerali Francis Omondi Ogola kama mkuu wa majeshi nchini tarehe 28 mwezi Aprili mwaka jana haukutarajiwa, kwani miezi minane kabla ya kuteuliwa kwake na Rais William Ruto kuchukua mahala pa Robert Kibochi aliyestaafu, Jenerali Ogola alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu serikalini waliokutana na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika kile alichodai ilikuwa ni jaribio la kumshawishi kutangaza matokeo ya uchaguzi kwa njia fulani, madai ambayo maafisa hao walikana. Rais Ruto alizungumzia swala hilo baada ya kumteua Jenerali Ogola. Dignity of the people of Kenya. Siku moja baada ya kuteuliwa kwake, Ogola aliapishwa kama mkuu wa majeshi katika ikulu ya Nairobi, ambapo Rais Ruto alimsifia kwa kazi zake katika idara ya ulinzi, akisema ndiye alikuwa bora zaidi kuchukua wadhifa huo. I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya to discharge your responsibilities in your new office. Lakini kile kilichangia kwa Ogola kuteuliwa kama mkuu wa majeshi ilikuwa ni sheria zinazotambulika kama sheria za Tonje, ambazo zilitoa muongozo kuwa uongozi wa wanajeshi na jinsi ya kuwapandisha vyo maafisa wakuu wa kijeshi kulingana na kikosi. Ogola aliyetoka kikosi cha wanahewa aliteuliwa baada ya Jenerali Kibochi aliyetoka jeshi la nchi kavu. Kabla yake ilikuwa Jenerali Mwadhedhe aliyetoka jeshi la wanamaji. Jenerali Ogola ni mwanajeshi mwenye stashahada ya sayansi ya kijeshi kutoka Ufaransa na pia chuo kikuu cha ulinzi hapa nchini. Aidha, ni mtaalamu wa masuala ya ushauri wa kimataifa na pia alikuwa na ujuzi wa miaka mingi kama rubani wa kijeshi, tajiriba iliyosababisha kupandishwa cheo hatua kwa hatua kuanzia luteni wa daraja la pili hadi meja jenerali mwaka 2018, ambapo amekuwa kamanda wa kikosi cha wanahewa. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.